mtazamaji, natumaini kuwa unaendelea vyema mahali popote ambapo unaendelea kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa Tukutane TV, na kukaribisha kwa mara nyingine kwenye taarifa yetu ya habari kwa ufupi. Msomaji wako ni Bukuru Tantine Aldaman, nyuma ya kamera ni naye John Kamlete. Kwa hiyo nakualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya taarifa yetu kwa ufupi, na kuletea kwanza muktasari wa taarifa yetu yenyewe. Yametamatika Alhamisi ya tarehe 7 mwezi Mei mwaka huu mitihani ya taifa ya awamu ya kwanza katika mji wa Baraka, ambapo wanafunzi wa kidato cha 6 wametaja kuwa mitihani hiyo imefanyika kwa utulivu na amani. Na huko Kalehe, mvua kali ilionyesha mnamo usiku wa kucha siku ya 4 ya wiki tunayo imesababisha mmomonyoko mkubwa wa ardhi na kupelekea mtu mmoja kupoteza maisha. Na katika mji mkuu wa Kinshasa, Wanyamulenge ni Wakongomani kama makabila mengine ya Kongo, na hivyo basi nitaendelea kuwatetea kama makabila mengine. Hayo ni baadhi ya maneno yaliyoongelewa na rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Antoine Tshisekedi, wakati wa mahojiano na vyombo vya habari. Ni hayo na mengine, msikilizaji, nasema karibu. Habari kamili. Yametamatika Alhamisi ya tarehe 7 mwezi Mei mwaka huu mitihani ya kitaifa ya awamu ya kwanza katika mji wa Baraka, ambako wanafunzi wa kidato cha 6 wametaja kuwa mitihani hiyo imefanyika kwa utulivu na amani licha ya changamoto ya sasa ya usalama mdogo inayokabili eneo la mashariki mwa nchi ya DRC. Wakiwa kwenye mahojiano na Tukutane TV, wanafunzi hao wamesema kuwa mengi waliofundishwa mashuleni ndio ambayo yamekuja kwenye maswali, na hivyo wanaamini kuwa watafaulu mtihani huo. Baadhi ya wanafunzi waliojiwa na mwandishi wa habari wa Tukutane TV wanaeleza yafuatayo. Mtihani ulikuwa sawa kidogo, mtihani ulikuwa sawa kabisa. Sofike tulianza na boga, lakini kufika katikati sasa vichwa vilitulia, tulitumika kabisa, tulitumika. Njia yenyewe niliweza kutumikisha, nilikuwa najifunza kwanza sana, na sasa niliingia msale, nilikuwa tetemeka. Mimi ndasema wategemee ushinzi, tegemee kama diploma itakuya. Sofike tunatokaka na maespoir kia kutana bilishanje kabina kwa kana changer ya tujui, lakini niko natumaini itakuya. Tena itakuya na pointi nyingi sana. Akiwa kwenye mahojiano na mwandishi wa habari wa Tukutane TV, Albert Etunda Maisha, kiongozi wa shirika la rahia mjini Baraka, ametaja kuwa ni jambo lisilowezekana kuona watu wanaishi kwa wasiwasi kulingana na vitendo ambavyo vinaendeshwa na jeshi la taifa, wakati ni wao ndio wana jukumu la kulinda rahia na mali zao. Ni kweli ni mambo ya huzuni sana kulingana na hali ambayo tuko naishi kwa leo. Hii hali tuliishi mwa wakati ambao wazalendo walikuwa wengi, na tulifanyizia kazi sana vikao, na mpaka leo hali ya wazalendo ilipunguka ya kupiga masasi kiolela. Leo inakuwa sasa FARDC yenyewe ndio sio tu kupiga masasi kiolela, kupora watu matelefone usiku, kuua watu, na hiyo ni hali ambayo inatia watu mwasiwasi sana. Haipatie watu asiransi ya kutembea, watu wanalala mawasiwasi. Tunajiuliza tuko muvita Baraka au namna gani? Front iko ku point 0 na front ingine iko mu plaine. Hapa Baraka ni comme base arrière ambayo inaomba raia iwe muamani ili waendelee kusutenire bene bako ku front. Lakini raia wene wako ku base arrière njoo wakuwe matatizo kama hitu tunayoishi hapa, ile ni shida. Na hatuwezi endelea kubakia hivi kuona kama ni hali ya kawaida, hapana. Itaomba maforce vive zote zikae chini na ione nini ya kufanya juu wajitetee wenyewe na watafute amani wenyewe Mubaraka, kwa sababu leo alikuwa ule, kesho atakuwa Albert, kesho sijua atakuwa Mchumbe, kesho sijua atakuwa ni De Gaulle, na vile hali itakuwa inaharibika, na ile ni mambo ambayo inaweza leta hasara mwingine, na ingali mapema hatuyafika kumazara ya zaidi sana. Inaomba tukamate madisposition. Ona munganga wa watu ite mzima kumpiga tu masasi jua kwenda kupora tu telefone munyumba ni shida. Mwenzetu wafi hapa masiku 2 na 18 wanamunyanganya tu telefone tu hadharani tu askari wa serikali. Ile ni shida ambayo hatuwezi kuvumilia na hatuwezi kuendelea kufunga macho. Shirika la wafanyabiashara wadogo mjini Baraka Kopemeko kupitia coordinator wake makamu amesema kuwa wamepokea vyema hatua iliyochukuliwa na serikali kwa kukataza uzishaji wa pombe yenye ukali wa kupindukia kwa kuwa inahasiri maisha ya raia.
Kwenye mazungumzo na Tukutane TV, Mkunjelisha Lesemple ametoa baadhi ya pendekezo ambazo zinaweza kupelekea serikali kufikia malengo yake kwenye jambo hilo. Kwa hiyo kama vile wasimamizi wa wafanyabiashara wadogo ambao kabisa wengi wao ndo wanafanya uchuruzi wa hizo pombe za makali ya kupindukia, tunaweza kuambia serikali kwamba ile decision kwanza sisi tunaipokea ni ya mzuri, sababu inasaidia, iko en faveur ya jeunesse na population en general ya vile ya Baraka na tarafa la Fizi. Kuna mambo mawili aidha matatu ambao wanatakiwa kutekeleza ili ile meziri iweze kutekelezwa vizuri. Cha kwanza ni kufunga kuma frontiere ambako ndo kwenye ile mapombe iko naingia, na kuko ma services zenye ziko kule zenye zinatakiwa kukataza. Tunaweza kuomba kwamba serikali ipane muda, tunaomba kukue ingine dele, ule muda ukue wa kuhamasisha wafanyabiashara ambao bado wanakuwa na ile mapombe ya makali ya kupindukia mu mabioske byao, ili waweze kuekule na wamalize, wasikwende kurangua tena. Commerçant ambaye anaingiza ile pombe wote waweze kushughulikiwa na sheria ifanye kazi yake kwa ajili yao. Wakati mwa ile period sheria itaweza kuweka rigueur, ma service ya security itaweka rigueur, nafikiri kwamba kule pombe haitaingia. Upande mwingine amewataka wafanyabiashara kukubaliana na kile ambacho serikali imependelea, huku akiwataka vijana kuachana na tabia ya kutumia pombe hiyo kwa kuwa ina madhara mabaya ya kiafya. Vile vile tunakuwa na ujumbe ambao tutapelekea kwa wale wafanyabiashara wadogo ambao wanafanya kazi ya kuchuruza yule mapombe ya makali yenye kupindukia. Ni kuambia kwamba la loi est dire mais c'est la loi. Kwa hiyo tunaomba wale wafanyabiashara kwamba tusaidie kurahisishia serikali kazi. Tusiwe watu ambao tunakuwa na tabia ya kupinga kila kitu. Hapo hatuwezi kufacilitate development ya kwetu. Kila mmoja ambaye hiko na pombe ya makali ya kupindukia ni mapombe wa mbaya na kunakatazwa. Kwa hiyo kila mtu kuuzisha ile ambayo yuko nayo na asiende kurangua tena. Ile ni shauri ambayo tunawapatia, na kila mmoja haambie mwingine, aeleweshe mwingine kwa ajili ya madhara ya ile pombe. Na kwa vijana pia ambao wanatumia ile pombe, acha tuwaambie kwamba kuko mapombe ambayo tunaita mawanzu kina vitu vingine. Unakuta wa vijana machafu ilishaka vimba, garçon wa mzuri angali mtoto mdogo, mtu machafu ilishaka vimba, mtu macho inazaka kuwa tu ya rouge, macho inazaka kuwa ya kuvimba. Na finalement c'est quoi? Watu hawajisikilie huruma kwa nini? Kama vile shirika la wafanyabiashara wadogo tunashauria wa vijana wenzetu kwamba tuwatane na zile pombe za makali ya kupindukia, maana zinakuwa na madhara mengi sana ndani ya miili yetu, zinazofisha miili yetu, zinakuwa zinaharibu maisha yetu. Tutapana shauri vile vile kwa wale watu ambao wanatengeneza vile pombe hapa nyumbani ambazo nazo zinakuwa na madhara, maana so zile tu ni hata pombe za hapa, ile mawanzuki, mapombe zingine. Wanakuwa na mambo mengine ambao wanaweka siwe marevire, siwe manini, wanaweka ili kuongeza makali, na ile inakuwa ni viungo ambavyo huenda vinakuwa na madhara mabaya afya ya wanadamu. Kwa hiyo tunalomba vile maservice husika zikuwe zinafuatilia ile maviwanda ambayo inatengeneza zile pombe. Ifua kwa wanajua ile pombe inatengenezwa namna gani, ili tuangalie namna gani kwa pamoja tunaweza kusaidia raia wa jiji la Baraka na wa tarafa la Fizi, ambapo ni wahanga wa kwanza wa hizo pombe ambazo zinatengenezwa. Taarifa tunayo ni kwamba mvua kali ilionyesha kwa muda mrefu na kusababisha mtu mmoja kufa na mwingine kujeruhiwa. Upande mwingine, nyumba nyingine zimeripotiwa kupelekwa na mmomonyoko mkubwa wa ardhi na kuacha raia wengine wengi bila makao yao, kama alivyohakikisha Bwana Sadiki Jije, kiongozi wa shirika la raia Paminova. Mvula nyingi ilionyesha usiku wa tarehe 5 na tarehe 6 iliweza kufanya maafa mengi ndani ya Mayabuzi, teritwari ya Kale. Imeweza kumuua Bwana Monderi Zunguruka na aliweza kupatikana kwenye ziwa Kivu wakati maji ya mvua iliweza kumpeleka ndani ya ziwa. Kuna kwa mama mwingine ambaye anakuwa ndani ya hali mbovu sana, ambaye amejeruhiwa na alipatikana ndani ya matope, na kwa sasa anapatikana ndani ya centre de santé ya Kasunyi ndani ya village ya Bwisha. Miji ambayo imeguswa na matatizo ya mvua hiyo ni village ya Bwisha, village ya Kishinji na village ya Mulala. Zaidi kwenye maaveni Kasunyu, Bukokomi, Mahuke na hata Buhumba Sante, sababu masomo ya EPDR imeweza
kuharibika. Toaleti zote sita zimeweza kujaa maji na wanafunzi wanakuwa na ugumu ya kuweza kufanya besoin. Kwa hiyo masomo pia ya Epe Kasunyi iliweza kupata magumu, toaleti zilijaa na hata nafasi nyingi zimeweza kupelekwa. Vibambasi vya somo vimeweza kuharibika. Ndio maana tunaomba kwa wafadhili kujia msaada population ya Mahuge, kujia msaada huyo ambaye anakuwa ndani ya hospitali. Hata mashamba zimeweza kuharibika sababu mimea yote imeweza kuharibika na mvula. Ndio maana tunalomba msaada kwa mashirika za kihutu na watu wa moyo mwema watujie msaada na mbegu, hata na mafugo. Pia kwenye shule waweze kutengeneza toaleti zingine na mahali ambapo kumeharibika, manjanja ambazo zimeharibika. Wanyamulenge ni wakongomani kama makabila mengine ya Kongo, na hivyo basi nitaendelea kuwatetea kama ninavyotetelea makabila mengine. Hayo ni moja kati ya maneno aliyoyasema rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi kwenye mkutano mkubwa aliyouendesha na waandishi wa habari siku ya 3 ya wiki tunayo mjini Kinshasa. Ni kupitia taarifa hiyo ndipo tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa ufupi. Msomaji wako ni Bukuru Tantine Aldama, Johnny Kamulete akiwa nyuma ya kamera. Kwa hiyo mtazamaji, na kuaga nikikutakia kila la heri. Bye bye.